pembeni. Laurent Mgia pigwa mpira bora. Toki pa Yusuf Abdul. Inaweza kana pengine kwenye utendaji. Haya. Wana sawazisha misosi. Fanya mbwembwe. Mlinda mlango Yusuf Abdul. Anawaghalimu. Anawaghalimu. Gongo la mboto. Misosi wamelazimisha bao lile la kusawazisha kutokana na uzembe ama udhaifu wa mlinda mlango Yusuf Abdul. Semaje? Pira ule upigwa kadaka ukamtoka. Ni dhahiri goli. Sasa sidhani kama kuna tafsiri nyingine ya sheria.